Hii ni moto kwa tokea mbilima, tushwe ni moto wa nini? Mbatu yu asema ke ni volkan. Ni moto wa mingi sana kabisa na tokea kule mbilima wa volkan. Mpasa hii Goma ni panike kabisa, kuna mwanashua kani nini? Me ni moto wa mingi kabisa. Na watu wamesha kosa amani kabisa muvila, tushwe ka ni moto wa nini? Me espero ke isikuwe volkan juu. Ni moto wa tro sana kabisa. Serogi zinajiongoza iko nenda Rwanda. Je ne mangira to Kibati. Banaambia Kilimanyoka, deje mevuka barabara imeenda ngambo ya Rwanda. Na toko tunako etage deja jele. Njo deje naenda Rwanda. Aí eu disse.